Será, será, orera, orera. Orera, orera, orera ndi kutapu. Mimi kwa tapu nyamaza, usilie sela. Mimi kwa tapu. Babako ni manga. Mama, shauri gani? Mtu wangu analia tu kila siku namna hii. Kwa shauri ya? Njaa. Njaa kitu gani? Ya maziwa. Na babake? Babake si anafanya kazi Kisumu. Na chakula? Hapeani. Nguo? Hapeani. School fees? Hapeani. Na mimba? Anapeana. Peke yake? Hey. Anafikiria? Anafikiria kupeana mimba ni utamu. Na kumbe? Ni utamu kwake, lakini kwangu ni uchungu. Ni uchungu? Ndio. Kwa hivyo? Kwa hivyo wanaume afadhali murumie wanawake. Kusa? Si ndio? Kamba ni uchungu? Hey. Naona ukiangalia nyumba ya mtu? Ukiona kama si nzuri, ni ubongo yake. Na akili yake? Akili yake ndio mbaya. Anafikiria? Anafikiria neno moja peke yake. Kupeana mimba? Peke yake. Maisha? Ajui. Nguo? Ajui. Na mwanamke ataka namna gani? Mwanamke ataka atembelee nguo nane nane nane. Nane nane nane? Hey. Zote afae? Hapana, manake nguo kubwa hii nane. Kamisi? Nane. Asikari wa geti? Nane. Wote? Nane nane nane. Wewe ndio? Wewe ndio mwanaume. Very nice, very nice. Wewe ndio mwana? Wewe ndio mwanaume. Kuliko kutembelea nguo mo? Moja. Peke yake? Peke yake. Watu naangalia nini? Unaangalia Kisumu. Kisumu ya mama? Hey. Ataka afanye nini? Apiche. Kisumu? Hey, iwe na time. Time ya kuona bado. Si akitembea kwa njia watu waona Kisumu. Unaona Kisumu? Wewe ni mjinga. Wewe ndio mwanamume mjinga? Ndio. Ukiwa umesoma? Ukiwa umesoma tunakuita education without wisdom. Very nice. Education without wisdom. Hey. Better? Better education with wisdom. Very nice. Better education with wisdom. Hey. Kuliko? Kuliko education without wisdom. Manake? Anapeana mimba na bibi hana nguo. Oh, kuoa? Amejua. Na maana? Ajui. Mimba? Anapeana. Na maana? Ajui. Maana ni kitu muhimu? Maana ni kitu muhimu. Kwa kila neno? Si ndio? Upeana mimba? Na maana. Avae? Na maana. Sabuni? Na maana. Nyumba? Na maana. Huyo ndio? Huyo ndio mwanaume. Na wanaume wengine nafikiria namna gani? Wanaume wengine nafikiria kupeana mimba wewe ni mwanaume. Oh, akiona bibi yake kama iko na mimba eh? Eh, anajua yeye ni mwanaume. Kumbe ni ujinga. Olufu n'olubacha kubandu msialo. Bosi lumekulanga ngalakala. Abagwayanja shemu biesa. Mimi nakuuliza mama. Hebu niulize. Na mimi naona watu wengine na wao bibi mbili au tatu au nne. Ni vizuri? Kama ungali mzima hata nikikueleza ni vibaya huwezi kusikia. Lazima? Lazima ufike kwa alama. Ya ubaya? Hey. Kama? Kama ukifariki, ukifufuka, utajua kweli kabisa bibi mmoja ndio mzuri. Kwa maana? Kwa maana bibi mkubwa analia tu, analala pande hii, wenyewe walie. Na mwingine? Alisomeza huku, wenyewe walie. Na nalia? Dada yako nalianga nduku yangu, ndugu yangu. Nilikuambia nipa sura ukakataa, ndio hawa. Ndio hawa. Wametoroka eh? Wamekutoroka. Na bibi moja? Bibi moja afadhali. Anajua namna gani? Niko tapo, niko tapo. Niko tapo, niko tapo. Na matiti niko wasi, niko wasi. Niko wasi, niko wasi. Manake? Manake bwana kutaenda. Hasa iko wasi, hata ukienda akikupokea si dhambi. Oh, hakuna dhambi eh? Hakuna dhambi. Kwa maana mwenyewe ameshaenda. Yeye amebakia wasi. Very nice. Haya ni mambo mazuri, unafundisha mambo mema. Kwa maana yeye si ubaya hata kwa Mungu. Hata kwa Mungu hana ubaya. Kwa maana Bwana ameenda. Hasa akishaenda amefungua njia. Hata bibi akienda, hata bwana wewe iko wasi, unaweza oa. Bila kufariki? Bila kufariki usioe. Usioe? Usioe. Josephine? Ameenda. Na Dorsi? Usimoe. Kwa maana ule bado yungali? Hey,
Ule ambao unawacha ana matiti mbili. Na nini? Na kisumu. Na ule ambao unachukua matiti mbili. Na nini? Na kisumu. Kisumu ni kisumu? Kisumu ni kisumu. Ya nini kupambaika? Tunapambaika tu. Ndipo ndio mama ni jina tu. Doris, Christine, Jael, Frida. Lakini kisumu ni kisumu. Wacha kupambaika, utaleta ukimwi. Utaleta ukimwi? Hii, alafu anaka ambao nimeona wako hapa chini, wana kondomu. Na kondomu, kama bwanangu amekataa kondomu. Bwanangu? Amekataa kondomu. Kwa sababu? Kwa maana hataki mambo ya nje. Amekataa kabisa. Anasema nikichukua kondomu, lazima nipate mwanamke wa matiti tatu. Matiti ingine? Hapa. Ingine? Hapa. Ingine? Hapa. Kwa hiyo kuchukua kondomu? Sawa. Na kama matiti mbili? Kisumu ni kisumu. No different? No different. Kwa kweli no different. Na wanaume hawajui mambo hayo. Wanajua wanaume wengi, wengi ni wajinga. Akiona mwanamke ambaye anakeria, anasema ni mzuri. Lakini ni kisumu? Ni kisumu. Na ule anakeria? Ni kisumu. Mrefu? Ni kisumu. Mfupi? Ni mshipu. Ni kisumu. Mwembamba? Ni kisumu. Mnene? Ni kisumu. Kisumu ni kisumu tu. No different. Hao ndio wanaume wanaleta ukimwi. Wenyewe wanaleta ukimwi? Wenyewe. Ndio wanafuta ukimwi wanaleta kwa mwili. Kwa fikira yao? Fikira. Isiyo na maana. Hasa huyu mtoto wangu Usela, ukivile unaniona hivi, na mimi na mimba. Unapimi napenda mimba? Pesa posha. Mi sipendi mimba. Upendi? Sipendi. Lakini bwanako? Bwanangu ndio analazimisha mimi usiku. Anasema? Anataka kisumu. Alamu namambia? Namambia ni yako. Ni yako kwa mwe bilo pendazi. Kwa mwa nikikataa, ataleta ukimwi. Kwa hivyo, namlipa yeye free. Namseti free? Hei, namseti free. Kwa mwa mimi bibi yake, na wewe ni bwana yangu. Kwa hivyo, amseti free. Na watu wengine? Wanake wengine ambia bwanake, sitaki kwa mwa mtu huyu Sela, bado mdogo. Sasa aende wapi? Nje. Atafanya nini? Godom. Na ukunje kupita godom? Mama tapata tena. Kwa mwana kuna dakika ya kupita. Na mama tapata. Habadhali, set free. Bwana yako set free. Kupande yako. Na yako set free kwa bwana yako. Kwa mwana ni mwili ni moja tu. Mwili? Ni moja. Very nice.